Sajili ya lugha ya mtaani au Sheng. Sifa za sajili ya lugha ya mtaani au Sheng. Sifa ya kwanza, huwa na msamiati maalum. Msamiati huu unatumiwa na kundi la watu wenye sifa fulani ambao wanazungumza lugha ile. Pili, hujumulisha maneno mapya na maneno ya kawaida. Tatu, aghalabu haijali sheria za kisarufi. Nne, msamiati wake huwa ni finyu na chakavu. Tano, aghalabu lugha hii huwa na mchanganyo wa lugha nyingi. Sita, kuna ufupishaji wa maneno. Subscribe. Jina langu ni Mwalimu Joseph Kariuki Gachie.